فيذكر ربنا تبارك وتعالى أنا تاجا ملوات تبارك وتعالى في كتابه الكريم كذلك كتاب شاك كتكف من قصص المرسلين أنا تجبيس بمتومة والصالحين الأولين لا أنا تجبيس بواليوما وليكوا ومنزو ما فيه هداية للبشر لنجو لكو يتجهايو نكو أجلي ونغوفو وواجا ونيني وسب ما فيه هداية للبشر كتك يالمامو أمبا يكواما يليكوا ونغوفو mambo yaliyokuwa uongofu kwa binadamu. Baala taala kwa mfano utakuta amesema Allah subhanahu wa taala qad kanat lakum uswatun hasana, qad kanat lakum, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi uswatun hasana, kimekuwa kiigizo kilichokuwa kizuri mno, fi Ibrahima, kwa nabii Ibrahima alayhi salam, walladhina ma'a, na wale waliokuwa pamoja na yeye, na yeye na wale waliokuwa pamoja na yeye, kama ilivyokuja katika sura Mumtahina katika aya nambari 4 kipande cha aya hiyo, walqudwatu bihim, na uongozi kwa wao na kiigizo kwa wao, nabii Ibrahim pamoja na wale waliokuwa pamoja na wao, fi imanihim, ulikuwa katika kule kuamini kwao walivyokuwa wameamini, wadawatihim, na katika malinganizi yao walivyokuwa kilingania katika haki, wasabirihim, na kusubiri kwao walivyokuwa kisubiri katika haki. Wakad kala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, na kwa hakika amesema Ibn Abbas radda Allah azio juu yao, ma ba'atha Allah nabiyya, hajapata Allah subhanahu wa ta'ala kumpeleka mtume yote, illa shaban, isipokuwa mtume huyo alikuwa ni kijana, na vile vile wala utiya ilmu alim, na wala hajapata kupewa elimu mwenye elimu yoyote ile, illa wa huwa shabun, isipokuwa ni kijana. Ina maana anaashiria Abdullah bin Abbas baada ya aya hii ya sura Mumtahina ya 4 kwamba nabii Ibrahim alikuwa ni kijana. Nabii Ibrahim alikuwa ni kijana, kama ilivyokuja sariha katika aya nyingine tutakuja kuona katika sura al-Anbiya, alikuwa ni kijana, na wale waliokuwa pamoja na yeye vile vile walikuwa ni vijana, kwa sababu Allah hajapata kumpa utume isipokuwa kijana, hajapata kumpa mtoto, na hajapata kumpa mwanamke, na wala hajapata kumpa mtu mzima kizee, bali ni kijana, kijana au kawivu katika ujana, ndipo pale Allah anapompa utume. Na vile vile waliopewa elimu, hakupewa elimu aliyepewa elimu isipokuwa katika kipindi cha ujana. Ujana ni rasilimali, katika rasilimali ambayo kama iliyokuwa kubwa hapo.